Karibu sana kwenye channel hii ya Exclusive Photography kwa Kiswahili na mimi ni host wako Francis. Bila kupoteza muda exclusive kabisa kwenye channel hii tutajifunza mambo mbalimbali hasa yatakayokusaidia kutengeneza mkwanja mrefu kabisa kwenye kazi zako za photography. Nimekuwa nikiona beginner wengi na hata intermediate wakistruggle kupata clients na kutengeneza pesa na wengine kuishia kukata tamaa. Mimi napenda nikuambie kwamba nitaenda kukutobolea siri na kwa hakika kabisa ambazo hujawahi pengine kuzisikia kwa mtu yoyote yule. Na haya ndio mambo machache kati ya mengi ambayo tutaenda kujifunza au nitaenda kukusanulia wewe ambaye umejiunga kwenye e-channel ya VIP member ya Exclusive Photography kwa Kiswahili. Jambo la kwanza tutaenda kujifunza namna ya biashara ya photography inavyofanyika Tanzania. Jambo la pili namna ya kuuza ujuzi wako wa picha. Jambo la tatu namna ya kufikia wateja wa ndoto zako. Jambo la nne tutaenda kujifunza namna unavyoweza kuanza na paka kufikia mahali unapotaka. Jambo la tano, vikwazo vitakavyokukwamisha usiendelee kama photographer. Jambo la sita, researching ni lazima kujifunza. Jambo la saba, namna ya kucolor grade picha zako, na hii ni muhimu sana, tutaenda kuiangalia kwa undani zaidi. Namna ya kutafuta signature style yako kama photographer. Jambo la tisa, jifunze Adobe Photoshop, tutaenda kujifunza Adobe kwa undani. Na hapa nitafundisha trick ambayo watu wengi wanaishindwa kuijua kupitia Adobe Photoshop, na hata kama hujawahi kujifunza hii program ya Adobe Photoshop kabisa. Jambo la kumi, tutajifunza Capture One Pro. Tutaangalia Capture One Pro ni nini na utaijua bila shida yote. Jambo la 11, namna ya kutengeneza portfolio yako na ikakuingizia pesa nyingi. Hili ni muhimu na nitaenda kukufundisha vizuri kabisa kwa undani kabisa. Jambo la 12, tutajifunza lighting, composition na camera. Jambo la 13, tutajifunza gear kwa ujumla wake au vifaa unavyohitaji kuanza photography na vifaa muhimu unavyohitaji ili kuendelea kufanya biashara yako photography kwa uhuru kabisa. Haya ni baadhi ya masomo machache kati ya mengi tutakayoyaangazia au utakayojifunza kwenye channel hii ya Exclusive VIP Member Club ya Photography kwa Kiswahili. Kwa hiyo masomo yote tayarusha hapa kwa njia ya video, audio ikiwemo na behind the scene ya kazi zangu zote ninazozifanya nikiwa kwa ground. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kingine ambacho unakisubiri. Kama hujajiunga, hakikisha umejiunga kwa kusubscribe. Link hiyo hapo chini, bonyeza subscribe, bonyeza join the channel. Karibu sana, mimi ni host wako Francis, na kutakia siku njema na ubaki salama.